Hali bado ni tete jijini Lilongwe nchini Malawi kati ya timu taifa Harambee Stars na Burundi, manake mchuano huo wa kufuzu Kombe la Dunia mwaka 2026 ni sare tasa. Kuna yote yule aliyecheka na wavu. Timu hizo mbili zimeenda mapumzikoni kwa sasa. Kwa hivyo ni suluhu bin suluhu Lilongwe Malawi hadi sasa. Timu ya nyumbani ni timu ya taifa Harambee Stars. Kwa nini? Kwa sababu ya ukosefu wa nyuga za hadi. Ndio maana mchuano huo kaandaliwa kule Lilongwe Malawi. Kwa hivyo Kenya dhidi ya Burundi ni sare tasa hadi sasa. Timu hizo mbili zipo mapumzikoni, au sio? Kocha wa timu ya kinadada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 anateua kikosi chake hii leo. Alafu tuna michuano ya kufuzu kombe la barani, michuano ya kufuzu kombe la dunia ukanda wa bara la Afrika, michuano matokeo, baadhi ya matokeo ya hapo jana, na pia tutaangazia mechi za leo. Maana yake mechi, kuna mechi nyingi tu ambazo zimeratibiwa kuchezwa hii leo. Hali kadhalika tutakuwa na mechi za kirafiki. Kwa nini mechi za kirafiki barani Ulaya? Kwa sababu timu za hadhi barani Ulaya zinajiandaa kwa kindumbwe cha Euro cha mwaka 2024 ambacho kitangwa nanga rasmi tarehe 14 mwezi huu, mwezi wa 6, mwezi Juni nchini Ujerumani. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Natumai kwamba ubuheri wa afya kama nilivyo mie papa hapa studioni. Na hoda si mwingine bali ni mie wako Hassan Juma. Mitandao na kuuza kauli inafumana na mchuano babu kubwa hii leo kati ya timu ya taifa Harambee Stars dhidi ya Burundi. Jirani hadi sasa ni sare tasa. Hakuna yote yule aliyecheka na wavu. Na kuuliza mpenzi mtazamaji, je, umeridhishwa hadi sasa? Maana kuna wale ambao wanapitia wanafuatilia mchuano huo kupitia kwa mitandao ya kijamii, usio. Je, umeridhishwa hadi sasa na gonga gonga za timu ya taifa Harambee Stars? Je, umeridhishwa hadi sasa na gonga gonga, nipe nikupe, tiki taka zile za timu ya taifa Harambee Stars, ama bado kuna mapungufu fulani? Maana kidogo kuna unyonge unyonge fulani. Kwa hivyo kidogo nikana kwamba kuna unyonge fulani, yani hawajajituma sana, kuna uoga fulani wa timu ya taifa Harambee Stars. Kwa hivyo ndio nakuuliza mitandaoni, hadi sasa kumbusha tu ni sare tasa, hakuna yote yule aliyecheka na wavu. Sema nasi, nipo katika mitandao ya kijamii aswa mtandao huu wa X at Hassan Juma. Mwenzangu ni Mogira Jeff, Mberia ni Davis Mberia. Makala kama kawaida ni alama reli Zilizala Viwanjani. Haya, moja kwa moja basi tuende kwa taarifa kuu, ambapo hadi sasa timu ya taifa Harambee Stars hawajacheka na wavu katika mchuano wao wa kufuzu kombe la dunia ambao litaandaliwa kwa pamoja na Marekani, Mexico na Canada mwaka 2026. Timu ya taifa Harambee Stars katika kipindi cha kwanza, dakika 45 za kwanza, wamepoteza nafasi nyingi za wazi, wamemiliki safu ya katikati, lakini safu ya mbele kidogo imekuwa butu. Angalia kanda hii ambayo tumekuandalia katika kipindi hicho cha kwanza kati ya timu ya taifa Harambee Stars na Burundi, mchuano ambao unachezwa kule Lilongwe nchini Malawi. Vẫn sẽ là quả đá biên. Chúng ta sẽ còn 20 phút nữa cho thời gian thi đấu hiệp 1. Với cái màu này thì anh em có thể nhồi góc tầm 6 hòa thì ok. 6 hòa thì rất dễ hòa tiền thôi, không dễ ăn đâu. Bóng đá rô nó đang hơi lỗi anh em ơi, kệ nó đi. Tí nữa nó tự sửa ngay mà. Trận này chào bạn sói già nhé. Sói già đang chơi ở trang nào nhỉ? Tham gia với nhóm Bufa để nhận kèo sớm chưa? Gì cơ? Chỉ cái kèo rồi vào ăn một trận thì vào là cái gì? Nói chung là bác thích qua chơi thì bác qua chơi thôi. Ăn hay không là việc của cái sự may mắn. Thích qua thì anh em qua trải nghiệm.
trận này mình đang bóng lại quay trở lại với Kenya. Ok, sói ra nhé. Mình đang đi xỉu với anh em dùng cái tầm câu bao. Ôi giời ơi. Quả dứt điểm của tiền đạo Olunga kìa. Pha bóng khiến cho các khán giả của Kenya cảm thấy khó hiểu. Đây là một khán giả vào dung đây này. Vừa rồi là một cảm xúc của một khán giả vào dung. Trận này Toàn nói phét đi mã nào chưa nhỉ? Bạn Toàn nói phét. Kenya họ đang là đội bóng kiểm soát bóng tốt hơn. Ok Toàn nhá. Ni mchuano ambao upo katika ni mchuano wa kipindi cha kwanza kati ya timu ya taifa Harambee Stars dhidi ya Burundi, mchuano kufuzu kombe la dunia. Hadi sasa ni sare tasa, yani hakuna yote yule aliyeweza kucheka navu, lakini bila shaka tutakuwa tunazamia mchuano huo. Kwa hiyo baada ya kama dakika kadhaa tutakuwa tunaangazia mechi hiyo ambayo inaendelea kule jijini Lilongwe nchini Malawi. Na mtasalia katika masala ya soka, ambapo kocha mkuu wa timu ya taifa wasichana wasiozidi